mambo ya one man, one shilling, one vote, sisi kama wale ambao ni wachache. Na tuko wachache, tuki combine forces, the pastoralists, tuko na nguvu kubwa. We are many. In parliament, we are more than 147 MPs. Out of 300. Na unatuambia one man, one vote, one shilling. Sisi tunasema one man, 1 kilometer, one shilling. Kwa sababu hata sisi tunahitaji maendeleo bwana naibu rais. Ukianza kutuambia wewe unasimama kwa sababu ya Mount Kenya, inamaanisha umejitenga kuwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya. Tunakuhitaji uwe naibu wa rais wa nchi ya Kenya. Ama kasa kama si hivyo, tangaza kwamba wewe ni naibu wa rais ambao si wa nchi ya Kenya. Tutakwambia hivyo. Because we need development as well. Na mheshimiwa naibu rais asishikwe na wasiwasi vijana wadogo wakisimama kama vile Ndindi Nyoro na wengine. Yeye tunamheshimu, yeye bado ni deputy president wetu. Wale vijana wana ruhusa ya kutembea, katiba pia inawaruhusu kutembea. Hawajasema wanataka kuwa naibu wa rais. Sasa wasiwasi ni ya nini na wewe ni baba? Wacha watoto watembee. Maoni ya naibu rais haifanani na maoni na maono ya Wakenya wengi. Hayo maoni yake haijapendeza sisi. Yeye maoni yake haijafanana na katiba ya Kenya. The views by the deputy president are completely out of context from the constitution of Kenya. Na mimi sina tashwishi lolote kusema kwamba naibu rais rafiki yangu, shemeji yangu, shemeji yangu bwana Rigiji, tafadhali hiyo maoni yako ya one vote, one shilling, one ngengeng, hiyo maoni ni maoni duni. Waachana na hiyo laini kabisa. Na kama ulikuwa na hiyo maoni, kwa nini hukupigia kura Uhuru Kenyatta ama Raila Odinga? Kwa sababu hao ndio walikuwa na hiyo maoni. Na kama naibu rais anataka kusimama kupinga President Ruto, aseme sahi. Aseme. Na hii hatutakubali kama jamii ya Kalenji. Kwamba mheshimiwa rais atanyanyaswa akiwa naibu rais, na alafu tena akuja nyanyaso akiwa rais. Hiyo haiwezekani. Hatutakubali.